Namshukuru sana Mungu ameniponya. Mili. Amen. Tarehe 18 mwezi wa 3 nilisafiri nikaenda kusalimia wazee nyumbani. Nilipofika majira ya saa 10 jioni nilikuwa natoka toilet nikaanguka chini. Ukiniuliza niliangukaje sintaweza kueleza, lakini mimi ninachojua nilijiona tu niko chini na mlango umefunguka, nimeangukia kwenye korido, nimeshika goti langu naita Yesu, Yesu, Yesu. Akaja binti yangu. Sasa baada ya kuangalia goti nilikuwa na wasiwasi sana goti litakuwa limeharibika. Lakini nikakuta goti nzima. Sasa nilipokuja kuangalia kiganja cha mguu nikakuta kimegeuka chote kabisa. Nilichomwambia nikamwambia naomba unirudishe haraka. Akakishika na mimi nikamshika kwa juu tukakirudisha. Wakati akikirudisha akaniambia, mama, naona mifupa yako inacheza, umevunjika. Nikamwambia hapana, sijavunjika, ndakuwa nimeteguka. Akasema hapana, umevunjika. Nilipojaribu kunyanyuka nikawa kweli siwezi. Na dakika 5 zilikuwa ni nyingi sana, mguu ulivimba sana. Wakanikimbiza hospitali, nikapiga x-ray, wakaniambia kweli nimevunjika mifupa yote miwili. Kwenye hizo alama ndio kuna mifupa iliyovunjika. Sawa. Basi hospitali wakao wamenifunga mfano wa POP, lakini haikuwa POP, ilikuwa kama bandage ili mifupa isicheze. Nikasema mimi nitarudi Dar es Salaam niwe karibu na matabahu, maana hospitali walisema wafanye operation waweke vyuma. Mimi na wazazi wangu tukakataa. Utaratibu wa kunisafirisha ukafanyika, nikaletwa hapa. Wakati huo nikawa nimeshamtumia baba message. Baba akaniambia kwamba nisubiri na kuja. Tukaenda hospitali CRDB, daktari akathibitisha kabisa kwamba nimevunjika mifupa miwili. Wakaniingiza theater, wakaniambia kuna njia mbili. Unaweza ukafanyiwa operation tukakuweka vyuma au tukakufunga muhogo. Nikamwambia mimi nifunge muhogo kwa sababu nina maumivu makali sana. Wakati huo mguu wangu ulikuwa unafungwa kama furushi la viazi, yani mguu ulikuwa hauwezi kuwekwa chini, siwezi kufanya chochote. Kwa hiyo ili nikae sehemu kama hakuna pa kunyosha hivi, ni lazima nifunge mtandio afu waunyanyue ule mguu ushike ndani ya mtandio. Ninamtukuza Mungu sana kwa sababu lile hogo nimekaa nalo kwa siku 5. Madaktari waliniambia nitakaa na lile hogo kwa wiki 6, na baada ya wiki 6 nirudi hospitali wakaangalie kama mifupa imeunga au haijaunga, kwa sababu walisema kwamba umri ndio nao na uzito si rahisi mguu wangu kuunga kwa POP. Njia rahisi ya mimi mguu wangu kuunga ilikuwa ni operation ambayo mimi niliikataa. Ninamtukuza Mungu sana na ninamshukuru Mungu kwa ajili ya mtumishi wake. Baba, hicho kitu baada ya Jumapili kunitoa hogo hapa, Jumatatu nilipata simu nyingi sana kutoka kwa baadhi ya washirika. Wengi wanasema tulikuwa tunalia, wengi wanasema tulikuwa tumechanganyikiwa, tukawa hatuelewi mguu utakuwaje. Yaani ilileta kama sintofahamu, watu wali yani walipumbazika, sijui nitumie lugha gani. Wengine wanasema tulikuwa tunaishia kulia tu, wengine wakaona labda nitadondoka nivunjike mara ya pili. Yaani kila mtu alikuwa na vitu vyake kichwani. Lakini Mungu. Na sasa tulipokuwa tunakuombea Jumapili hapo, ulikuwa unanyonyua mguu, ulikuwa unasikia nini wakati tunakuombea? Baba, wakati unaniombea, kweli nguvu za Mungu zipo. Mimi wakati baba akiomba, huu mguu ulikuwa unavutwa. Na aliyekuwa anauvuta mimi nilikuwa simuoni. Lakini mguu ulikuwa unavutwa, unavutika. Yaani mguu ulikuwa unavuta. Vile nilivyokuwa naenda ile sehemu ndivyo, yani nilikuwa nafatisha ule mtu alivyokuwa akinivuta. Sijui nilikuwa navutwa na nini. Lakini baba alivyokuwa akiomba, mimi mguu ulikuwa unavutwa. Maumivu yake siwezi kukuhadisia ambao nilikuwa nikiyapata pale. Na baada ya ili hogo kutolewa, nilipoangalia ule mguu wangu mimi mwenyewe nilichanganyikiwa. Mguu wangu ulikuwa umebadilika. Wakati wakinifunga hogo, mguu wangu haukuwa hivyo. Yaani nilishangaa mguu umekuwa mweusi ndani ya siku 5. Malengelenge yametoka. Alafu miaka 7 iliyopita niliwahi kuwa na kidonda pembeni, na nilipoanza kuja kwenye madhabahu baba aliniambia, Mungu ananiambia nikuombee kinyume na kansa kwenye mguu. Nikamwambia baba, ni kweli nishawahi kuwa na kidonda. Baba akaomba akavunja ile roho. Lakini kile kidonda kilirudi, yani baba alipo hogo lipotolewa, kile kidonda kirudi kikawa chekundu, ni kama vile kile kidonda kilikuwa kinaanza upya. Sasa sielewi kama isingekuwa utetezi wa madhabahu,
zile wiki sita mimi za kukaa na lile hogo, nafikiri ningekuwa sina mguu kabisa. Lakini Mungu ni mwaminifu. Sasa Yesu amekuponya, uko hapa unatembea. Baba, Mungu ameniponya. Sawa sawa na neno lako ulisema kwamba ikifika Jumanne utakanyaga, na kweli mimi siku ya Jumanne nilianza kukanyaga, na sasa hivi nakanyaga, maumivu yanaisha, kuchechemea kunaisha kama hivi mnapo. Mshangilia Yesu kwa makofi yako. Can you clap your hands for Lord Jesus Christ? Pigia tena Yesu Kristo makofi ya heshima.